tulikuja kwa polisi, watu wanakibia hapa ili wasaidiwe. Tuliingia hapa kwa sababu kule tumeambiwa tugoje dakika kumi. Mimi nikaona nikijificha kwangu, tumepakana na wao, nitatolewa huko. Tulipofika hapa, tumekaa kutoka asubuhi, hakuna usaidizi wowote tumeona, na tulikuwa tunafikiria kwa polisi ndio tutasaidika. Sasa tunataka tuabiwe na wakubwa wetu, usaidizi wetu utatoka wapi? Ijapokuwa tunajua Mungu anatupenda na ndio ana ametulinda mpaka saa hii. But we'd like to know where we are, because right now we don't know where we are. We don't know whether we are in Tharaka Nithi or whether we are in the in Meru. So let them come, waje watuonyeshe. Kama nitakuwa nyumba yangu iko kwa Tharaka Nithi, nitakuwa nikienda huko mimi sina shida, na hata wengine hapo hawana shida. Tuonyeshwe tu mpaka uko wapi na tutafurahi. Hapa tumekuja tu, mimi niko tu na kahadi bag. Watoto wangu nina wajukuu wako nyumbani, hata sijui sasa hii wako kama waliteremka kwa mto ama walienda wapi, sijui. Ng'ombe zangu ziko huko, hakuna kitu tumekuja nazo na nacho hapa. Tumekuja tu hivyo, wengine hata fulana hawana. Tunahisi baridi hapa, hakuna kitu tuko nacho. Kwa hivyo ni Mungu tu tunaomba, wale watu wasiwambie manyumba zetu. Ile kitu imetuleta hapa siku ya leo ni vile tulikuwa na mkutano pale chini wakati watu walichomwa. Wa DCI wa Meru wakakuja wakafanya investigations na kuna mtu amewekwa ndani. There's nobody was arrested. Wakarudi mara ya pili wakachoma hospitali. Na fununu zile tunasikia mavile wanasema, wanasema ya kwamba kulingana na vile wameelezewa, wakibomoa hospitali ama kujenga milandi ndio kunyakua mashamba. So what they are doing ni bila wanakuwa directed by their leaders. Ya kwamba ile hospitali iko pale sababu iko South Menti, waibomoe. Wakiibomoa sasa itakuwa haiko South Menti, na wakati sasa kunyakua mashamba watafanya nini? Watafanya watakuja kuchangua mashamba. Jambo la pili ile imetushangaza leo na ikafanya tutoke, ni ya kwamba tuliona kwa runinga kuna watu walikuwa huko Senate. Hao watu walikuja wakaambia watu wao waliambua kule, wale watu wamepewa mashamba kule Mbeti. Ile ni adjudication inaitwa Metongo Kidheno Scheme. Sisi ni wakazi wa huko tuko na title deeds. Wakakuja wakaambia watu wao ya kwamba wameambiwa kutoka Senate ya kwamba wale wako na title deeds watanyang'anywa hizo title, wadharaka wapewe, kwa sababu yao mashamba ni ya watu wadharaka. Ndio sababu walikuja wakabomoa hospitali na wakatuambia kutoka kwa hospitali sisi ni wanafanya nini? Watatufamia. And that is why leo tumeamua tukuje tuambiwe sisi tuko pande gani. Kama sisi tuko pande ya Tharaka Nithi na tupate amani, tuko sisi tuko sawa. Sisi hatuondoki hapa, ni mahema tunaomba hapa, na hata kama tutaletewa mahema, we are still sitting here. Tutaendelea kukaa hapa kutoka leo, kesho, kesho kutwa, mpaka ile siku ya kwamba hata kama ni yule minister wa lands, hata kile ni mwanakamati yule anasimamia mambo ya lands, National Land Commission, tunataka yeye mwenyewe akuja hapa, kwa sababu wakati mwingine kuna mtu mwingine alikuwa yule wa zamani alikuja akasema hao watu wako hapo ndani, zile title deeds zimepewana pale ni fake. Kwa hivyo tunataka wakuja watuambie zile title deeds tuko nazo kwa mashamba yetu ni fake ama ziko sawa, kwa sababu hatuwezi endelea kukaa na uoga na tuko na mashamba na tuko na hatimiliki ya mashamba yetu. La kuhusunisha ni kwamba andi saizi jioni, mimi nimefika hapa kitu saa moja jioni, hakuna mtu yeyote ambaye amejitokeza kuongelesha, sio kiongozi yeyote, na pia watu wa security the administration, hakuna mtu ambaye amejitokeza kuja kuhakikishia kwamba watapata usalama wakirudi pale makwao. Kwa hivyo mimi wamenieleza ya kwamba watatoka hapa leo na kesho kutwa andi wapate suluhisho la yale mashinda yako pale kwao, sababu kila siku hakuna siku wanalala nyumbani, wao wanatoka usiku ndio wapate usalama, sababu wanaogopa kuuliwa, na pia watoto wao hawajui mahali wako, hawajui mifugo yao vile imekuwa, hawajui chochote tangu watoke nyumbani pale asubuhi. Kwa hivyo ombi langu kwa serikali na haswa sana waziri wetu wa usalama, mtoto wetu wa hapa Kindiki, tunakuomba sababu unajua haya mashinda, tuweze kutatua haya mashinda kwa saa hizi, tuweze kuyamaliza kabisa, sababu huu wakati there is that opportunity that we have been given to serve Kenyans as the minister interior. Kwa hivyo sisi hatuna shinda. Mimi nasema ya kwamba nikiwa MCA wa hapa, sababu hao watu wananilia kila siku,
Hii ni mara kama ya 15 kuja kuwasikiliza. Naomba ya kwamba tuweze kuelezwa. Serikali sababu ndio yenye mipaka. Sisi tunataka tu tuelezwe na mimi nielezwe nijue ya kwamba hawa wakaaji wa Mbeti wako upande wa Meru ama wako upande wa Tharakanithi. Tukiweza kujua hilo tu, hii mashinda yote itakuwa imetatuliwa. Hii mashinda ingine ya mashamba pia itaweza kutatuliwa kama tutajua Mbeti iko upande gani, sababu kuna watu wako na hati miliki za mashamba. Na hii hati miliki inaonyesha ya kwamba wewe ndio mwenye hilo shamba. Lakini kuna hao wengine walikuja wakaingia kwa hayo mashamba ambao wanasema haya mashamba yako Tharakanithi, na huku Tharakanithi mashamba hajaweza kufanywa adjudication, kwa hivyo hayana title deeds. Kwa hivyo tukijua tu tuelezwe mpaka wa Meru, mahali huko na Tharakanithi huko, hii shinda yote itakuwa imetatuliwa na watu wetu wataishi kwa amani. For the first time in history hapa Mitungu tuko na IDPs, wale internally displaced people, sababu hata hawana pa kulala, waletwe hema, waletwe chakula, waletwe mattress, waletwe blanketi, ndio sasa waishi hapa ndio tuweze kutatua yale mashinda yako pale Mbeti.